bichanjanga silo na kumuzi nwe toluo mwami ndu bichanjanga silo na kumuzi nwe nyweke mugolelego koyamuge bulile ndu bichanjanga silo na kumuzi nwe yabagale amile aniloko waze ndu bichanjanga silo na kumuzi nwe kolile tichitali Bindu bibatilika Bindu bichanjanga silo na kumuzi Nolumu inda Yeto mutambi waze Bindu bichanjanga silo na kumuzi Nolumu inda We will not leave Kibra behind. Tutasukuma Kibra mpaka ifike mahali ambapo Kenya ile ingine, sehemu zingine za Nairobi zimefikia. Na huyu Mariga, yeye ndio daraja yetu ya kuja Kibra. Tutashirikiana na Kibra kwa sababu tukibadilisha Kibra, tutabadilisha Nairobi. Tukibadilisha Nairobi, tumebadilisha mji wetu mkuu, capital city ya Kenya. Na sehemu yote ya Kenya pia itabadilika. Tuko na colleges ya technical training karibu 10. Moja tunajenga hapa Langata. Hiyo colleges tunataka vijana waingie kule kwa sababu tumetoa pesa ya serikali kuhakikisha kwamba kila kijana anaenda kusomea ufundi na teknolojia kwa sababu tunataka waungane na jeshi kubwa ya kutransform Kenya. Nashukuru Deputy President, wajumbe wote wale wamekuja kunisupport kwanza nianze mpaka saa hii. Nawashukuru sana wakaji wa Kibra, pia nawashukuru sana kwa hiyo jani mmenipeleka. Kwa sababu mmenesha vitu vingi sana. Na sisi ni yetu tunataka Kibra iende mbele, si ni kweli? Na tunataka Kibra ikue na maendeleo. Na mimi ndakuwa nikikuja Kibra tuhakikishe bado Kibra tumeishika mkono, si ni kweli? This is WSR News.